Mimi nasikia kama mnapanga tu michango ya wamama, michango ya wamama. Kuna kitu amufanyangi ama atufanyi tukiwa pamoja nisiwaweke peke yenu. This time round hii area. Sijui mtafanya mpaka wapi, Maria wewe ndio kiongozi ya kina mama. Tangaza mchango ya wajane peke yake. Tutangaze mchango ya wajane peke yake. Kwa sababu mjane afanani na mtu ako na mume. Ikifika jioni analala peke yake. Mtoto akikosa anajiongelesha peke yake. Amekosa school fees, hiyo ni mkutano yake peke yake. Wewe ulie na mume, kuna mtu unamwambia shida yako, hata za zingine ujuangi bila analeta pesa. So atupanani. So hiyo mchango ya wajane, mimi niko ndani. Pangeni. Tukuje changia hawa mama wajane waweze kuyu imarisha maisha yao. So nataka kuambia kueni strong, shikilia imani. God is your husband. Be strong. Mungu si mdhaifu.